Miongoni mwa utambulisho mkubwa ambao klabu ya Stellenbosch ambayo ilikuwa chini ya Steve Barker, kocha wa sasa hivi wa Simba Sports Club, ilijitengenezea katika ligi kuu ya Afrika Kusini ni kuwa timu moja ngumu sana kucheza dhidi yao pale wanapokuwa hawana mpira. Yaani without the ball, Stellenbosch ilikuwa ni moja kati ya timu sumbufu, timu ambazo zilikuwa well structured kimuundo kudhibiti timu ambayo inakuwa na mpira katika nyakati tofauti tofauti kwenye michezo ambayo Stellenbosch ilikuwa chini ya Steve Barker. Na kiini muhimu cha Stellenbosch ambayo ilikuwa inaonekana kuwa ni timu ngumu sana kucheza dhidi yao wanapokuwa hawana mpira, hasa dhidi ya wale vigogo wakubwa pia Mamelodi, Orlando pamoja na Kaizer Chiefs, ni kocha msaidizi ambaye alikuwa chini ya mwalimu Steve Barker kwa muda wa miaka 9 ndani ya kikosi hicho, Wesley Segel. Sasa taarifa na hili lilikuwa linategemewa kwamba ni wazi Steve Barker atataka huyu ndo awe msaidizi wake. Hili ni pendekezo ambalo ni lazima ilikuwa liwekwe bayana, kwa sababu kwa wale ambao walikuwa pengine hawafahamu, huyu ndo mtu ambaye alikuwa anabeba maono ya mwalimu Steve Barker kwa kiasi kikubwa sana kwenye uwanja wa mazoezi, kwenye namna ambavyo Stellenbosch ilikuwa timu moja ngumu sana kuzuia. Unajua, ukweli usemwe, Simba Sports Club hivi sasa ni miongoni mwa timu nyepesi sana kucheza nazo wanapokuwa hawana mpira. Yaani Simba ikiwa haina mpira, hawana rest defense nzuri, hawana muundo mzuri wa kuzuia kwa ujumla. Sasa huyu Wesley Segel ni msaidizi wa muda mrefu wa Steve Barker. Huyu ndo alikuwa anakwenda kutafsiri ama kuakisi uhalisia wa kile ambacho Steve Barker alikuwa anakitaka kwenye upande wa kiufundi. Falsafa ilikuwa inabebwa na Steve Barker ambaye ndo kocha mkuu, lakini of course pia namna ambavyo game model yao, kwamba nataka timu yangu iwe na utambulisho wa aina gani kwa kupitia falsafa gani, hivyo vilikuwa vinabebwa na Steve Barker. Lakini kwenye kiwanja cha mazoezi, Wesley Segel ndo alikuwa anakwenda kuhakikisha kwamba maono kwenye upande wa falsafa na muundo vinakwenda kutafsiriwa sasa kama ambavyo mwalimu mkuu Steve Barker anataka kwenye upande wa kimakaratasi. Kwa hiyo huyu bwana ndio mtu ambaye amekuwa nyuma ya Stellenbosch ambayo imekuwa na nidhamu kubwa sana ya kujilinda kwa sehemu kubwa ya miaka 9 ambayo Steve Barker amekuwa kwenye kikosi hicho. Na miongoni mwa vitu ambavyo watakwenda kuviboresha ambavyo vilikuwa ni wazi vinatokea kwa kiasi kikubwa sana katika klabu ya Stellenbosch. Unajua, changamoto ya kwanza ambayo inaonekana kwa upande wa Simba ni mawasiliano hafifu baina ya mabeki wao wakati. Kuna muda unaziona zile pacha zinajaribu kama kuja hivi, Shamu, Rushin au Rushin akikaa na mtu yoyote, lakini bado unaona kuna changamoto ya kwenye mawasiliano, hasa kwenye namna ambavyo wakati timu inashambuliwa Simba, nani anakwenda kupress, nani anarudi kukava, kwa sababu katika hali ya kawaida ni lazima mmoja aende mmoja abaki. Lakini kama kuna changamoto ambayo inawezekana miongoni mwenu mmeobserve kutoka kwa mabeki wakati wa Simba, ni kutokuwa na mawasiliano mazuri baina ya nani aende nani abaki, na hichi ndicho ambacho kilikuja hata kuwagharimu katika mchezo dhidi ya Yanga. Ukitoa lile goli ambalo lilikuja kufungwa na maneno yote yaliyozungumzwa baada yake, kabla hata mpira haujafika ndani ya boksi, kuna shida ambayo ilikuja kutokea baada ya Rushin na Shamu wote kwenda kujump kwa pamoja, ili hali kikawaida inabidi mmoja ana press, mmoja ana cover. Hichi ni kitu ambacho Wesley Segel anakwenda kukitatua kwa kiasi kikubwa sana. Kitu kingine ni kujaribu kuifanya back four yote ya Simba iwe compact. Miongoni mwa shida zingine ambazo Simba wamekuwa nazo ni back four yao kutokuwa compact enough. Kuna muda nafasi zinapatikana hata wanapokuwa kwenye muundo wao wa kujilinda, hata wanapokuwa wamesimama watu wanne nyuma, bado kuna mianya inapatikana. Hichi ni kitu ambacho pia Wesley Segel anakwenda kukitatua. Lakini moja kati ya sifa ya Stellenbosch pia ilikuwa ni nadra kuona fullback zote mbili zinapanda wakati Stellenbosch wanashambulia. Ilikuwa ni fullback moja inapanda, moja inabaki. Kwa hiyo huu ndio utaratibu ambao pia Wesley Segel ambaye ni pendekezo la mwalimu Steve Barker kuja kuwa msaidizi wake ndani ya kikosi cha Simba atakwenda kukirekebisha ndani ya klabu hiyo, kuhakikisha kwamba ni ama Mligo unakwenda Kapombe unabaki, au ni ama Kapombe unakwenda Mligo unabaki. It's one of the two. Hii itasaidia pia kuhakikisha kwamba Simba wana idadi kubwa ya wachezaji wakati wanapokuwa wanapoteza mpira, lakini pia iwe ni ngumu kuwafungua hasa kwenye maeneo ya pembeni. At least kuwe kuna rest defense ambayo inaweza kutawanya watu watatu kwenye eneo la nyuma, timu ikawa haiachi mianya mingi pale inapokuwa haina mpira. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nilikuwa nataka nikiweke bayana kuhusu huyu msaidizi wa Steve Barker ambaye ni pendekezo lake, na matarajio ni kwamba atakuja kutokana na ushawishi wa mwalimu mkuu Steve Barker.
Ni mtu ambaye amekuwa nyuma ya kile ambacho Stellenbosch wamekuwa wakifanikiwa kukifanya defensively kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini na hata kwenye michuano ya kombe la shirikisho ambao walicheza msimu uliopita. Defensively solid sana. Kwenye ligi kuu wamekuwa na back to back third league finishes, nafasi ya 3 msimu uliopita, nafasi ya 3 msimu juzi, miongoni mwa watu ambao wamekuwa waasisi wa kile ambacho kimefanya Stellenbosch wawe ni timu ambayo imepunch above their weight. Bajeti ndogo, malengo makubwa, matarajio yanafikiwa. Defensively kuwafungua ni ngumu sana. Ni msaidizi Wesley Segel ambaye matarajio ni kwamba atakuja katika kikosi cha Simba na atakwenda kutatua changamoto za msingi za Simba bila mpira.